Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo, ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona sketi ya leso ama wanaita handkerchief sketi, kama ambavyo iko inaonekana hapa kwenye video. Sketi hii ya pili ambayo mko mnaiona hapa tulikata ni sawa kama sketi ya mwanzo, lakini tofauti ni kwamba sketi hii ilidabodishwa mara mbili. Yani ni sawa na kwamba ile sketi ya mwanzo ukate kipande cha kwanza na ukate kipande cha pili, halafu viunge vitoke sketi moja. Basi mtaelewa zaidi wakati tukiwa tunakata na kushona kwenye somo hili. Basi tutaanza kukunja mara mbili kipande chetu cha kwanza cha kitenge chetu. Tutakunja namna hii. Tutachukua na kipande chetu cha pili cha kitenge, tutakikunja mara mbili kama cha kwanza. Vipimo vya sketi yetu hii ni urefu ambao ni 27 na kiuno chetu ni 26. Kwa hiyo kama kawaida, kanuni ya kutafuta kiuno, ya kutoboa au kupata urefu wa sketi, huwa tunachukua kiuno tunagawa mara 8, tunaongeza na 0.5 au inchi moja. Kwa tukichukua 26 tukigawa mara 8 tunapata 3.25, tutaongeza na nusu inchi au 0.7 tutapata 4. Kwa hiyo 4 tutaongeza na urefu wetu ambao ni 27, tutakuwa na urefu wa 31. Kwa hiyo uhakikishe kipande chako hichi au kitenge chako kinatoshea 31, au kama kitoshei basi itabidi uongeze. Basi tutapima palipo na 4, tutazungusha palipo na 4 mpaka mwisho kama hivyo. Basi nchini tumetoa juu, tutaongeza na urefu wetu 27, kwa hiyo jumla tutakuwa na 31. Tutaweka alama palipo na 31, tutaongeza inchi ya kushonea kwa sababu tutaweka belti. Kwa hiyo 31 yetu ipo kwenye hii alama hapa. Baada ya hapo tutakuja na upande wa pili. Tutapima 31 inapoishia, pia tutaweka alama, kwa tutaweka mwanzo kama hivi. 31 yetu iko maeneo haya, tutaweka alama pia. Basi tutaziunganisha inchi 31 zilipo namna hii. Basi kama mnavyoona, huo mstari ambao nimeonyesha sasa hivi ambapo imeishia 31 kwa sketi yetu ya pili ambao nimeonyesha mwanzo wa video, ndio tulikata hivi. Kwa hiyo tungekata kwenye huo mstari ambao tumeonyesha kwa hivi vipande viwili, na pia tungekata vipande vingine viwili, jumla vingekuwa vipande 4 ambavyo vingetoa sketi ambayo nimeonyesha, sketi ya pili mwanzo wa video. Lakini kwa sketi yetu hii tunakwenda kuifanyia manuva. Ngoja kwanza tukate alafu niwaonyeshe. Kama mnavyoona tumekata kiuno, tumekitoa kama hivi. Kwa hiyo kwa ile sketi yetu ya pili tungekata kwenye huu mstari unaoonekana hapa. Kwa sketi yetu hii hapa tutakwenda kunyoosha mstari wetu kwenye kona kama ambavyo niko nanyoosha hapa. Kwa hiyo hatutokata hapa bali tutanyoosha huku. Basi ngoja niweke alama. Tutanyoosha mpaka hapa. Lakini kama wewe utapenda kukata sketi kama hii, basi utakata kwenye huu mstari. Lakini pia kama utataka kushona sketi ambayo tunakwenda kuishona sasa hivi, basi utakatia kwenye huu mstari ambao mimi nakwenda kukata. Basi baada ya kukata, tufungue kipande chetu cha kwanza, kitaonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa, unaona huu upande hapa, tutakichukua na kipande cha pili pia ili tuviunge. Kwanza naomba muangalie vizuri hapa ili visiwachanganye. Hiki kipande chetu cha kwanza ndo hiki hapa kama kinavyoonekana. Tutachukua na cha pili pia, tutakipanga. Kwa hiyo tutaviweka nje kwa nje. Yaani ndani patakuwa ni nje kama panavyoonekana hapa. Kwa hiyo ndani nje kwa nje pataoana namna hii ambavyo niko nafanya hapa. Na baada ya kuvipanga vizuri, vipange vizuri namna hii, basi sasa upande ambao niliwaonyesha tutakwenda kuunga. Tutakwenda kuunga mpaka hapa, na upande wa pili pia
tutaupanga vizuri, pia tutakwenda kuunga. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe vizuri. Tutakwenda kuunga kuanzia juu mpaka chini kwa upande wa kwanza, na upande wa pili pia tutakwenda kuunga kuanzia chini au juu. Tutaanzia hapa mpaka hapa. Basi tumeunga pembeni kama ambavyo mko mnaona. Tumeunga kuanzia huko chini mpaka hapa, tukaachia sehemu ya zipu kidogo kama hivi. Na upande wa pili pia tumeunga mpaka chini. Kwa hatua inayofuata tutakwenda kupinda huku kwa chini ambako ninapashika mimi. Tutapinda mzunguko wote, na baada ya hapo tutaweka belti, na tukishika belti sketi yetu itakuwa imekamilika. Tutajaribishia tuione. Na hii ndio sketi yetu tumeshakamilisha kuishona. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza, jisikie huru kabisa. Mimi nipo kwa ajili yako. Asanteni.